hapa kuaddress kwamba hata kama nimekaliwa na kihoma, nimesema sitalala kama sijaongea. Niweza kuelimisha watu yangu kuhusu wakora ambao ni maagent. Mimi nimekaa miaka mingi gaf na ninajuana na maagent tangu. Ofisi mingi zimetokea nyuma hiyo, ninazijua. Na ninaweza nikakwambia ile legit na ile ni fake. But ukweli ni kwamba ofisi nyingi haziko registered, na hizo ndizo zinakoni watu sana. So long as mtu ako na ka ofisi kake na ameingia TikTok, anaweza kudanganya watu. Watu wakiingia box ndio wako na followers kwa TikTok, unapata watu wameingia box na wameporwa. Naongea hii ni kwa sababu ya Lissu Mungi na wengine ambao wamepora Wakenya wengi. Na kitu mimi nitawaambia, ikiwa hauendi kazi na kampuni ile tunasema visa ya kampuni, usikubali kupeana pesa zako. Juu Dubai na kule kwingine watu wanaenda na visa ambayo inaitwa visiting. Na ukienda uende ukajipange mbele, na ukikosa kazi inabidi urudi Kenya. Hivyo ile kitu mimi nataka kuambia, ni mkubali muache kupeana pesa kwa hao maagent. Na ukitaka kwenda kuta watu kama sisi ambao tumekaa gaf muda mrefu, ambao tumeconnect watu wengi wamesaidika, tuwapee ofisi ambazo hazitawapora na ofisi ambazo ziko genuine. Mimi huwa nawaibia sana, nawaambia ukitaka kutravel gaf tumia competitive. Hiyo ni kitu nimeishi kuambia, competitive manpower. But unakuja unapata watu wengine juu ya ile madharau tu, na watu wengine ambao hawatakiagi watu wengine mazuri. Unapata mtu anaweza matusi pale, na maybe na unakuwa mtu ya roho nyepesi, unakosa kushughulika ama unakosa kuamini. But mimi ukweli sisi nitaadvise mtu aende kwa hizo ofisi ambazo zimejitokeza juzi. Unatafuta na ofisi ambayo imekaa more than 10 years, na ambazo zimeleta watu wengi huku ambao hata ukitajia mtu tu anaijua. Kwa sababu wale watu ambao wanaibua wengi ni majadid, watu ambao tunaita wageni, first time. Ni ngumu sana upate ex-gaf wakiporwa. Kwa hivyo nyinyi ambao ni wageni, ambao wanatravel mara za kwanza, kubali kuomba ushauri kwa watu ambao wametravel, na si mtu ambaye ametravel mwaka mmoja mbili. Tafutana na watu ambao wametravel miaka kadhaa. Kama sisi tuna miaka 10. So imefanya nikasema sitanyamaza. Ndio hiyo kilio ya watu wengi ambao wanalia kwamba wameporwa pesa ikome. Kama hapa Saudi, na niwaambie kukuja kama hapa Saudi, kukuwa na 50,000 imefika hapa Saudi. Lakini mnaenda kudanganywa ati tunawapeleka Dubai, tunawapeleka Qatar, tunawapeleka Malaysia. Mnalipa elfu mamia, while sisi tumelipa around 50,000 tumefika Saudi. Kwa hiyo ile kitu mimi nataka kuambia, pesa ya Saudi, pesa ya Qatar na Saudi hakuna tofauti. Different ni 1,000 ya Kenya. Lakini umelipa pesa mingi na utakuwa tu unaniwachia kagiri kamoja.
kuna vile naweza nikafanya huku overtime nikupita mshahara yako. Kwa hivyo ile kitu mimi nataka kuambia, tuache tamaa. Mkubali kukuja kama hapa Saudi. Utumie agent ambao wanaleta watu hapa Saudi. Mahali utatumia pesa yako kidogo na ukuje kufanya kwa kampuni ambayo iko legit. Lakini usidanganywe tunaenda Dubai, tunaenda Kuwait, wapi, tunaenda Mauritius. Hiyo yote utaporwa pesa na ukosa kazi. Kwa hivyo nataka kuachia message moja ya kwamba ukitaka kukuja Gulf, na sana sana hapa Saudi, kuna kazi za NADA, kuna kazi za AYTB, kuna kazi za RMRI. Ukitaka hizo kazi, enda kwa competitive. Unaenda hata hapo kwa page yao kwa Facebook, utapata hiyo namba yao hapo. Wapigie, ongea nao, enda kwa ofisi na uone yake ya Mungu. Gharama yako yote ikicheza sana ni around 50,000. Ushafika kazini. So guys, subscribe na mshare.